high school chumbani, nilikuwa na yote ile nyimbo ilikuwa nimefukuzwa fees shuleni kwa basi. So hiyo nyimbo ilikuja nikiwa nimefukuzwa fees, nimekuja kutoka kambani mpaka Voi ikakuja hapo. Number two, the reason why imetoka shule ni the other one for Jesus ni Shilo. Alafu number three, story ya Hana na Penina, nili inspire. Nimeona niandike shule, amen. So, hii nyimbo iko na three different revelations ndani, na I pray that you bless you.